Jumatatu tulivu kabisa tarehe 4 mwezi wa 10 2021 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kulikosheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Nabi kuirejeshea Yanga makali. Nabi kuirejeshea makali Yanga. Apanga kutumia kambi ya Arusha kurudisha utimamu wa wachezaji. Na habari nyingine nasema Taifa Stars kuanza kuwawinda Benin leo. Azam wanolea makali Pyramids. Na gazeti ya habari leo napambwa na habari kubwa inayosema Nabi meno yote nje. Kwa nini basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi? Na habari nyingine nasema sare za tawala ligi kuu bara. Tanzania ngara miss finali Mr. Viziwi Afrika. Na habari nyingine nasema Nandi ashindwa kutaja bei ya Range Rover yake. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Simba Chaveni amaliza utata uraia wa Kibo. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la habari leo. Gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Nabi aipeleka Yanga Sports Club kucheza za kimataifa. Kujichimbia Arusha kabla ya kurejea kupiga mechi moja kwa Mkapa kisha namna gani? Na kusema kuwa afisa habari wa klabu hiyo Hassan Bumbuli amewaambia waandishi wetu kuwa kutokana na mapumziko ya muda mrefu baada ya mechi mbili za ligi kuu, kocha mkuu Nasruddin Nabi ameomba mechi mbili za kirafiki ili kuwaweka wachezaji wake kwenye utimamu mzuri kimwili na kuendelea kuwa fiti hata baada ya ligi kurejea. Habari nyingine nasema Sako Kennedy wako fiti. Hii ni habari kutoka Simba na hii ni habari njema kabisa kutoka huko kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ni baada ya kupata majeraha wachezaji hao. Habari nyingine nasema Roxa Stars, huu ni Kibu Dennis ambaye raia wake uleta utata na sasa mambo yamekaa sawa. Hivyo Kimposen yuko huru sasa kuweza kumtumia. Ateta asema Arsenal bado inahitaji kujimarisha. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Nipashe. Gazeti Uhuru kuli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi kuwafungia kazi kina Makambo Mayele. Mabingwa hawa wa kihistoria tangu wameanza kucheza mechi za kimashindano msimu huu hawajawahi kupata ushindi wa zaidi ya bao moja. Basi hivyo ni kazi ya kocha Nabi kuhakikisha kuwa timu hiyo inapata magoli mengi. Msimamo, Yanga kwa sasa ina pointi 6 baada ya kucheza mechi mbili za ligi kuu bara. Watanzania 6 kuchuana Brazil. Katika michuano gani basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Twiga Stars kuikabili Sudan Kusini leo. Na habari nyingine nasema urembo washiriki 8. Cavani kutimkia Real Madrid. Star Manchester United Edison Cavani anatajwa kutaka kutimkia Real Madrid katika usajili wa dirisha dogo Januari mwakani. Habari kamili katika ukurasa wa 22 na habari nyingine nasema Kinondoni mabingwa Diwani Cup. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema waziri Simba Chawene amaliza mgogoro wa uraia wa mchezaji Kibu Dennis. Habari nyingine nasema mazingiza asema sasa tumeanza kuiona Yanga tuliyoitamani. Habari kamili katika ukurasa wa 20 na habari nyingine nasema Jocelyn Jepkosgei washinda upande wa wanawake. Habari kamili katika ukurasa wa 20 na habari nyingine nasema Baka Sefu uwezo wake ulivyoivutia Ajax na KRC Genk. Raivan na Paula wala kiapo cha damu. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanasporti linapamba na habari kubwa inasema ile issue ya Kibu
ipo hivi. Pasikuijua nunua gazeti lako ila Mwanaspoti na Simba TFF za vunja ukimya. Uhamiaji yaanika kila kitu. Habari nyingine nasema hat-trick ya Tambwe kumbe ni trailer tu. Nuko daraja la kwanza akianza kwa kufunga magoli manne. Huyo ni Amis Tambwe. Aliyewahi kuzichezea Simba na Yanga kwa nyakati tofauti, kwa sasa akichezea DTB katika michuano ile ya ligi daraja la kwanza. Nabi ashtukia mastaa wake. Awaletea wa Kenya faster wawili wa timu kazao. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na mechi ijayo kwa Yanga ni tarehe 19 mwezi wa 10 2021 wachezana na KMC saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Majimaji huko Songea, ambako KMC ndio wamechagua kama uwanja wao wa nyumbani. Kosafa. Kosafa leo Tanzania vs Sudan Kusini saa 7 kamili mchana. Habari nyingine nasema Manchester United wamkera Cristiano Ronaldo. Kwa nini basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi? Suarez amkana Koeman. Namna gani basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi? Na Dube anza mdogo mdogo baada ya kuwa na majeraha ya muda kiasi fulani hivi. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele likiwa na habari hizo. Na ukurasa na gazeti jingine za sport lenye likipambwa na habari kubwa inasema Nabi asema mtatuelewa tu. CDFF yashikwa sikio udhamini ligi kuu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na netiboli muungano Novemba mosi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. FKF yamfungulia mlango wa nyama. Na habari nyingine nasema Eto ahamia Victoria Guimeras. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la za sport. Sterling kuondoka Manchester City. Takuelekea wapi basi tutajua hapo baadaye. Rais ZFF aibukia yamle yamle. Ndani gazeti la za sport katika ukurasa wake wa mbele. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inosema Aucho Bangala waweka rekodi mpya Yanga. Takwimu zao za tisa ligi kuu bara. Kocha wao afunguka. Na habari nyingine nasema miaka minne ya Mo. Wengine mkasome. Amechukua ngao za jamii nne, ligi kuu mataji manne, akishukua shirikisho mara mbili na kutinga robo finali CAF Champions League mara mbili. Habari nyingine nasema Yanga ya ukubali mziki wa Simba. Habari nyingine nasema beki Simba ashonwa nyuzi sita amwaga machozi. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na matokeo Premier Live Jumamosi, Man United vs Everton 1-1, Arsenal vs Brighton bila bila. Sosha atetea kumweka nje Ronaldo. Leo ni gazeti la Championi Jumatatu. Na tumalizie basi na gazeti Ijumaa lenye likipangwa na habari kubwa inasema Paula alia. Itakonda sana huku ni baada ya Faima kuonekana na koti la Arivani. Habari nyingine inasema mrembo avuruga watu birthday ya Mondi. Wema ahurumiwa atiwa moyo. Na habari nyingine nasema Zuchu azidi kuwa mtamu. Lava lava kusepa Wasafi? Basilo ni swali. Na gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 4 mwezi wa 10 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.